Leo Mungu tunakuomba uwe pamoja nasi utubariki kupitia neno lako na chochote ambacho tutakifanya katika jina la Yesu Kristo. Tukabidhi ibada ya leo katika mikono yako Mungu tukiamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi tuanzapo katikati na hata mwisho wa ibada yetu. Na ni katika jina kula Yesu Kristo tunaomba na tunashukuru. Amen. Okay, I see.
We give you glory and the honor.
kwa sifa na utukufu Bwana. Tunainua jina lako takatifu Bwana. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Tunasema wewe ndiye mwanzo tena mwisho. Utukufu na sifa ni zako Bwana Baba Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. We thank you Lord, we glorify your name. We exalt your name. Be glorified, O God. Asante Bwana, tunalitukuza jina lako asubuhi ya leo. Tunasema ni asante kwa sababu wewe ndiye Mungu mkuu. Wewe ndiye kimbilio letu. Wewe ndiye tegemeo letu Bwana. Wewe ndiye kama imara. Wewe ndiye unayetujua Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo tunashukuru kwa sababu Bwana, we give you all the glory. Wewe ndiye mwanzo tena mwisho. We give you all the glory. There is none like you. We want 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 you. Baba katika jina la Yesu Kristo tunalitukuza jina lako asubuhi ya leo. Tunasema ni asante Bwana kwa sababu ya utukufu wako. Tunalitukuza jina lako takatifu. Tunasema ni asante kwa sababu Bwana yu pamoja nasi. Asante Bwana. Asante. Katika jina la Yesu sema amen. Amen. Ukiwa nyumbani sema amen. Amen, amen. Hallelujah. Shikanisha mikono yako, pigia Yesu makofi. Yeah. Oh, unaweza Bwana, unaweza. Unaweza Bwana wa Mungu. Oh, unaweza. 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 Bwana unaweza. Unaweza Bwana wa Mungu. Unaweza. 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 Unaweza Bwana wa Mungu. Kimbilio Bwana, kimbilio. Kimbilio Bwana wa Mungu. Kimbilio. Baba, kimbilio Bwana wa Mungu. Utarudi Bwana, utarudi. Oh, the favor of the Lord is upon me.
Churches of Kenya Children's Ministry. Jeremiah chapter 29 verse 11 says, "For I know the plans I have for you, says the Lord. Plans to prosper you, not to harm you.
plans to give you hope and a future. My fellow Sunday schoolers, let us encourage ourselves in the Lord. For God is the same yesterday, today, and forever. Let us continue keeping our trust in God, and let us obey our parents at home and praying without becoming weary. Always read the Word of God and continue following the government directives. Remember to be your brother's keepers as we fight this COVID-19 pandemic. Because in God's appointed time, all is gonna be well. Be blessed as we stay safe. Shalom. Worship God, praise Him, God. Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy, tried and true, so true, with thanksgiving. I'll be a sanctuary for you, Lord, prepare me. Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy, tried and true, so true, with thanksgiving. Sanctuary for you. Lord, prepare me. Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy, tried and true, so true, with us. Be a living sanctuary for you. Somebody sing once more. Lord, prepare me to be a sanctuary. Pure and holy, pure and holy. Try it true. Try it true. With us, I'll be a living sanctuary for you. Wapendwa wasikilizaji, tunamwalika siku ya leo kwa ajili ya neno la Mungu. Ni nafasi ya kipekee ambayo Bwana ametukirimia kwa neema zake na nguvu zake. Kwa hiyo nawakaribisheni tuendelee pamoja katika neno la Mungu. Naomba tuombe pamoja katika jina la Yesu. Baba wetu wa mbinguni, tuaje mbele zako asubuhi ya leo. Tunakuheshimu, tunakutukuza wewe uliye wa milele. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna nguvu kama zako. Tunasema ni asante kwa siku ya leo ambayo umetupa Jehova. Asante kwa mtumishi wako Bwana anaponeta neno lako Mungu. Tunaomba umneemishe katika jina la Yesu. Bwana tuakimia mbele zako na ili unene nasi mapenzi yako. Mio yetu Bwana ni wazi mbele zako na ili utunenee. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Mkaribishe mchungaji wetu walioko nyumbani, tulioko hapa, tumkaribishe katika jina la Yesu.
Hallelujah, Bwana Yesu asifiwe. Naomba tulio hapa tuweze kuketi katika jina la Yesu. Praise the Lord. Napenda kuwasalimu nyote katika jina la Yesu amjambo. Wanao tufuata katika mitandao pia na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Siku hii ni siku njema ambayo Bwana ametupa ili tuweze kuifurahia na hata kuishangilia katika jina la Kristo Yesu. Majina yangu ni Stephen Waweru. Na ninashukuru Bwana wa mbinguni kwa sababu ya nafasi ya kushiriki neno la Bwana katika jina la Kristo Yesu. Kushiriki neno la Bwana ninatambua uwepo wa askofu wetu na Bishop Daktari Charles Kabiru, tambua uwepo wa mama wetu Reverend Naomi Kabiru, tambua uwepo wa kila mmoja wenu na wote ambao wanatufuata kupitia kwa mitandao katika jina la Kristo Yesu. Ninataka tufungue Bible zetu katika kitabu cha Isaia 58. Ninataka kuzungumzia neno ambalo nimeweka kichwa chake, Two Keys to Unlock Your Life. Mambo mawili ama funguo mbili ambazo zitafungua maisha yako katika jina la Kristo Yesu. Kwa Kiingereza ni two keys that will unlock your life. Na ninataka kwa kuanza kusoma katika kitabu cha Isaia 58, mnikubalie nisome mstari wa 7 hadi mstari wa 12. Kitabu cha Isaia mlango wa 58 mstari wa 7 hadi mstari wa 12. Kama tumepata, hata ukiwa nyumbani, let us read together. Ninasoma kutoka Biblia ya Kiswahili. Na inasema hivi: Je, sio kushirikiana chakula? Wacha nianze mstari wa 6 ndipoza tupate mtiririko. Je, hii si ndio aina ya mfungo niliyoichagua? Kufungua minyororo ya udhalimu na kufungua kamba za nira, na kuwaweka huru walioonewa na kuvunja kila nira. Mstari wa 7. Je, sio kushirikiana chakula chako na wenye njaa, na kuwapatia maskini wasiokuwa na makao hifadhi? Unapomuona aliye uchi umvike, wala si kumkimbia mtu wa nyama na damu yako mwenyewe. Mstari wa 8. Ndipo nuru yako itajitokeza kama mapambazuko, na uponyaji wako utatokea upesi. Ndipo haki yako itakapokutangulia mbele yako, na utukufu wa Bwana utakuwa mlinzi nyuma yako. Ndipo utaita naye Bwana atajibu. Utalia kuomba msaada, naye atasema mimi hapa. Kama ukiondoa nira ya udhalimu, kutokunyosha kidole na kuzungumza maovu, nanyi kama mkimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi zenu, na kutoshelesha mahitaji ya walioonewa, ndipo nuru yenu itakapong'aa gizani, na usiku wenu utakuwa kama adhuhuri. Bwana atakuongoza siku zote, atayatoshelesha mahitaji yako katika inchi kame, naye ataitia nguvu mifupa yako. Utakuwa kama bustani iliyonyweshwa vizuri, kama chemichemi ambayo maji yake hayanyauki kamwe. Watu wako, mstari wa 12, watu wako watajenga tena magofu ya zamani,
na kuinua misingi ya kale, na kuinua misingi ya kale, utaitwa mwenye kutengeneza kuta zilizobomoka, mwenye kufanya upya ama kurejesha barabara zenye makazi. Nataka pia kusoma katika kitabu cha Mathayo kwa haraka. Mathayo mlango wa 22. Mathayo mlango wa 22. The book of Matthew chapter 22. Allow me to read Matthew chapter 22 verse 37 to 39 to 40. Matthew chapter 22, Mathayo 22 mstari wa 37 mpaka mstari wa 40. Na nitasoma. Yesu akajibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote. Hii ndio amri iliyo kuu, tena ya kwanza. Nayo ya pili ni kama hiyo nayo, na ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Amri hizi mbili ndizo msingi wa Torati na manabii. Praise the name of the Lord. Ni napenda kushiriki pamoja nanyi kama vile nimewaambia ya kwamba mambo mawili ama funguo mbili ambazo zina uwezo wa kuyafungua maisha yako na uweze kuyaishi maisha ambayo yatampendeza Mungu na hata wewe mwenyewe yatakutoshelesha katika jina la Kristo Yesu. Praise the name of the Lord. Mahala ambapo tumesoma katika kitabu cha Mathayo, kafika wakati Yesu akaulizwa, je, ni amri gani iliyo kuu kuliko amri zote? Kwa sababu waliomuuliza walikumbuka amri kumi ambazo Musa alikuwa amepatiwa na zikapatiwa wana wa Israeli. Maandiko inasema ya kwamba Yesu akajibu akasema ya kwamba amri ya kwanza ndiyo hii iliyo kuu, ya kwamba mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, na kwa akili yako yote. Praise the name of the Lord. Kwa sababu jambo la kwanza ambalo ni jukumu letu sisi wanadamu ni kumpenda Mungu wetu. Nitarudia tena, ni kumpenda Mungu wetu. Tumpende Mungu kwa moyo wetu wote. Ukisoma katika Isaia ambayo tumesoma, Isaia 58, maandiko yanazungumza juu ya kumtafuta Bwana kwa njia ya maombi na kufunga. Na kitu cha kwanza ambacho Biblia inaeleza, ikieleza wakati unapomtafuta Bwana, na mtu anamtafuta Bwana kwa sababu ya kumpenda. Praise the name of the Lord. You cannot go for a fast. Hawezi kwenda kwa mfungo ama kutafuta uso wa Bwana if you don't love God. Hallelujah. Na Biblia inasema ya kwamba wakati unapomtafuta Bwana, mfungo ambao Bwana amekubali ndio huu. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa sababu maandiko yanazungumza juu ya kutafuta uso wa Bwana na kumpenda Mungu, kwa sababu jambo la kwanza ambalo tunahitajika kuwa nalo sisi wanadamu tuliokombolewa kwa damu ya mwana kondoo ni kumpenda Mungu wetu. Praise the name of the Lord. Tunampenda kwa sababu yeye alitupenda. Hallelujah. Tunampenda kwa sababu yeye alimtuma mwanao akaja akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Hata nyakati zote ambazo tunazoishi, we ought to remember that the love of God is eternal. Katika jina la Kristo Yesu. Unaweza kuwa unapitia kwenye uvuli wa mauti, lakini jambo ni kwamba Mungu hawezi kukuacha. Yeye yuko pamoja na wewe katika jina la Kristo Yesu. Praise the name of the Lord. This morning as I was meditating upon the word of God,
Mungu akanikumbusha ya kwamba wakati ninapopitia mambo magumu yeye ananibeba. Haleluya. Ninaweza kuona kana kwamba niko peke yangu, lakini jambo ni kwamba yeye Mungu yuko pamoja nami kwa sababu yeye ananipenda na ni jukumu langu kumpenda katika jina la Kristo Yesu. Haleluya. Zamani kukaambiwa a story. Mtu mmoja alikuwa akitembea, na kila wakati alipokuwa akitembea aliamini ya kwamba anatembea pamoja na Yesu. Na alipokuwa akitazama nyuma yake aliona hatua za watu wawili. Na katembea na akajua hatua hizo zingine ni za Yesu. Lakini walipokuwa wanafika mahala ambapo ni pagumu, mahala ambapo kuna uteleji, mahala ambapo kuna hatari, akiangalia nyuma anaona miguu ya mtu mmoja. Na akamuuliza Mungu, this is just a story. Akamuuliza Mungu, kwa nini wakati ninapitia katika hatari wewe ninaona miguu ya mtu mmoja? Does it mean ya kwamba when I am in danger you leave me? Na inasema ya kwamba Yesu akamjibu akamwambia, wakati unapopitia kwenye utelezi, hatua ambazo unazoziona sio zako, ni hatua zangu kwa sababu mimi huwa nimekubeba katika jina la Kristo Yesu. Nataka kukukumbusha ya kwamba even now I don't know what you are going through, but Jesus is carrying you kwa sababu anakupenda kwa upendo wa kipekee. Kila unachohitaji ni kumpenda yeye katika jina la Kristo Yesu. Somebody shout hallelujah. Amen. Na Biblia inasema nalo, nayo amri ya pili ndiyo hii, ya kwamba mpende jirani yako kama vile ujipendavyo. Praise the name of the Lord. Amri ya kwanza, that is the first key, is to love God. The second key is to love your neighbor as you love yourself. Praise the name of the Lord. Mpende jirani yako kama vile wewe ujipendavyo. Na Yesu akasema ya kwamba amri hizi mbili zinafunganisha amri zote. And that is what is Christianity. Christianity ni amri mbili only. Amri ya kwanza, mpende Mungu. Amri ya pili, mpende jirani yako. Haleluya. Nasema tena, fungua hizi mbili, mpende Mungu na mpende jirani yako. Na maandiko inasema hivi, sikiza vizuri. Maandiko inasema hivi unaponisikiza, ya kwamba unapopata, unaposingatia funguo hizi mbili, kuna mambo ambayo yatatokea katika maisha yako, na ndio nataka kukuletea. Kuna mambo saba ambayo Isaia anayanakili. Unapopenda jirani yako, na Biblia inasema ya kwamba, na huu sio mfungo ambao nimekubali, ya kwamba ushirikiane chakula chako na wasio na chakula. Praise the name of the Lord. God is so much interested in how you treat the needy. Praise the name of the Lord. We ought to be our brother's keepers. Na mhubiri wetu wa watoto ametukumbusha ya kwamba let us be our brother's keepers. Praise the name of the Lord. Let us share our food with those who have no food. Tushiriki chakula chetu, hasa katika wakati huu ambapo tunakumbwa na hatari ya COVID-19, wakati ambapo watu wamepoteza kazi, wakati ambapo watu biashara zao zimeenda chini. There are many people who are suffering. Wewe angalia jirani yako, kama una chakula, shiriki chakula chako na jirani yako. Praise the name of the Lord. Because that is Christianity. That is why we are different from the world. Lakini ya pili haiwezi kuwa ndio ya kwanza. You didn't get what I said. Unaposhiriki chakula chako, jambo la kwanza, love the Lord your God with all your heart. This is the fullness of Christianity. The second, love your neighbor. Praise the name of the Lord. Wakati unapofanya la pili bila kufanya la kwanza, it will not bring a fulfillment. Hallelujah. But when you do both, you love God and you love your neighbor.
Na Biblia inasema ya kwamba si kushirikiana chakula chako na wenye njaa, la kuwapatia maskini wasiokuwa na makao hifadhi. Unapomuona mtu aliye uchi, unamvika, unampa mavazi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nao nitazama, nataka kuzungumza na wewe siku ya leo. Inawezekana una mavazi yamejaa wardrobe, and there is a neighbor who is going, anayetembea, who is going naked. This is the time to extend your hand. Katika jina la Kristo Yesu. Unaweza kuwa na chakula ambacho umehifadhi, lakini jambo ni kwamba ulicho nacho kidogo, there is an opportunity kwa kushiriki na walio na mahitaji. Katika jina la Kristo Yesu. I thank God our bishop has led us na akatoa nafasi ya watu kushiriki kwa kupatiana, kwa kupatiana misaada. Katika pay bill yetu there is a donation account ambayo kusudi lake ni kuwasaidia walio maskini, walio na mahitaji, watu walio na uhitaji, hasa wakati huu ambapo tunapitia janga la COVID-19. Praise the name of the Lord. And I want to challenge every one of us, wale ambao tunashiriki pamoja, wale ambao wako mbali, ninataka kuwapa changamoto ya kwamba as you love God, love your neighbor by meeting their needs. Katika jina la Kristo Yesu. Hallelujah. Na Biblia inasema, na hii ndio, this is the true religion. Hii ndio dini ya kweli. Praise the name of the Lord. Kuwavika walio uchi, kuwapa chakula walio na njaa. Hallelujah. Kuwasaidia the orphans, kuwasaidia the widows. This is the true religion. And when we do these two things, loving God and loving our neighbor, these are the things that will happen to our lives. These are the rewards. Na ndiposa nikasema, mambo haya mawili, they are keys to unlock your life. Jambo la kwanza ambalo litatokea ni ya kwamba Biblia inasema katika mstari wa 8 ya kwamba ndipo nuru yako itajitokeza kama mapambazuko na uponyaji wako utatokea upesi. Listen to me. Wakati ambapo unampenda Mungu na hata kumpenda jirani yako na kushiriki na wahitaji, nuru yako itajitokeza. Hallelujah. Na furaha ya wokovu na uponyaji utakuwa pamoja nawe. Katika jina la Kristo Yesu. This is the secret of enjoying your Christianity. Hii ndio siri ya kufurahia wokovu wako, ni ya kwamba is to love God and to love your neighbor. Katika jina la Kristo Yesu. Unapofanya hivyo, the first reward ni ya kwamba nuru yako itajitokeza, wokovu wako, you will enjoy your salvation. Jambo la uponyaji wako utatokea upesi. Kuna uponyaji unaotokea wakati ambapo tunaposimama na wahitaji. There is a healing that comes your way. Katika jina la Kristo Yesu. Jambo la pili ambalo linajitokeza ni ya kwamba wewe utakuwa na protection ya Mungu na uwepo wake utadhihirika kwako. Listen to this. This is very powerful. Ya kwamba Mungu atakulinda na uwepo wake utajidhihirisha kwako. Ukisoma katika mstari wa 8 ba inasema hivi, na utukufu wa Bwana utakuwa mlinzi nyuma yako. Ndipo utukufu wa Bwana unadhihirisha uwepo wa Bwana. Hallelujah. Na utukufu wa Bwana utakuwa mlinzi. God will protect you and manifest his presence upon your life. Praise the name of the Lord. Je, ungependa Bwana atembee pamoja na wewe? This is the secret. Ungependa protection ya Bwana? This is the secret. There are two keys. Key number one, love the Lord your God with all your heart. Key number two, meet the needs. Usiache. Kama una uwezo wa kumsaidia mtu muhitaji, do that. Hata maandiko inasema ya kwamba wale ambao wanawapa maskini wanamkopesha Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba God will protect you and manifest his presence upon your life. Praise the name of the Lord. There is no two way. Hakuna njia mbili. Go an extra mile. Hallelujah.
Nyinyi ambaye munani watch kutoka nyumbani, nataka kuwapa changamoto. Go an extra mile. That which you have, share with somebody. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Usikubali mtu ambaye unayemjua. Usikubali mtu ambaye unaye. Biblia inasema ya kwamba tukisema sisi ni wa dini ama tuna imani, lakini imani haina matendo, imekufa. Kwa sababu ni nani mtu aliye uchi atakuja kwake na amwambie kwa imani pata joto, lakini asimpe mavazi? Je, imani ya huyo mtu sio imekufa? Praise the name of the Lord. The best demonstration of our faith ni wakati ambapo tunampea huyo asiye na mavazi mavazi, yeye asiye na chakula, tunashiriki chakula pamoja naye katika jina la Kristo Yesu. Na tunapofanya hivyo, uwepo wa Bwana, protection ya Bwana na uwepo wake unadhihirika katika maisha yetu. Jambo la tatu, mstari wa 9 unasema hivi: nawe utaita naye Bwana atajibu, utalia kuomba msaada naye atasema mimi hapa. Ukifanya mambo haya mawili, kireye iwega, ukifanya mambo haya mawili, Biblia inasema ya kwamba utapata msaada wa Bwana in the times of trouble. You shall call upon the Lord in the times of need and he will answer. Na aseme mimi hapa katika jina la Kristo Yesu. Mara nyingi tunaweza kumuitia Bwana na tunaona kana kwamba yeye hajibu. But I have come to challenge you today katika jina la Kristo Yesu. Kitu ambacho kita unlock so that our God will hear our voice. Hallelujah. Ni ya kwamba tunatumia funguo hizi mbili, kumpenda Bwana na kumpenda jirani katika jina la Kristo Yesu. Na upendo wetu wa kumpenda jirani sio wa maneno pekee. Amen. Are you getting what I'm saying? Sio wa maneno pekee. Ati jirani ninakupenda sana, guonaga kaigua wega. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ni is the time unaweza kusimama na yeye wakati wa matatizo katika jina la Kristo Yesu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hata Mungu akasema, hata Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Love is giving. Matinajigua. Hallelujah. Wacha nirudie tena kwa sababu mko kwa mitandao. Upendo ni kutoa, ni kupatiana. Love is giving. Praise the name of the Lord. Walio hapa tafadhali rudieni baada yangu. Sema love is giving. Amen. Na wakati unapopatiana, wewe utapata msaada wakati wa shida. God will stand with you. Hallelujah. Mungu atasimama na wewe wakati uko kwenye hateka, wakati you are pressed. God will stand for you in the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Atakumbuka matendo yako. Hata Cornelio, ni Cornelio, alikumbukwa na Bwana. Biblia inasema ya kwamba akaambiwa ya kwamba maombi yako, that is the love of God, maombi yako na sadaka zako, your alms, sadaka za kuwasaidia mahitaji, wenye mahitaji, zimenifikia. Praise the name of the Lord. And for that reason, the family of Cornelius was saved. Praise the name of the Lord. Hata wewe unapofanya hivyo, God will help you in times of trouble. Katika jina la Kristo Yesu. Na inasema ya kwamba, sikiza hapa, na usiku wako, hallelujah, na usiku wenu utakuwa kama adhuhuri. Wakati Bwana anapokufikia wakati wa matatizo, your darkness will become light. Praise the name of the Lord. I think this is powerful. Usiku wako, your giza, your darkness, giza lako litakuwa nuru. When everybody anatazama anaona kana kwamba wewe uko kwenye giza, ni ya kwamba God will make your darkness to be light. Hallelujah. He will lift up your darkness
and turn it to light. Ataondoa giza na kugeuza giza lako. That is verse 10. Ataondoa giza na kugeuza. That is verse 10. Na kugeuza verse 10b. Na kugeuza giza lako liwe adhuhuri. Praise the name of the Lord. That is very powerful. Bwana asifiwe. And wakati mambo haya yanapotendeka, you are enjoying life. Hata wakati mambo ni magumu, God is making you enjoy life in the name of Jesus. Na maandiko inasema jambo la tano. Maandiko inasema ya kwamba katika mstari wa 11. Sikiza hii. Mstari wa 11. Bwana atakuongoza siku zote na atakutoshelesha mahitaji yako katika nchi kame. Very important. Ningefikiri kila mmoja akipata hii, this is a great key. Ya kwamba wakati unapo mtafuta Bwana na wakati ambapo unajihusisha, you are concerned about the welfare of others, Biblia inasema ya kwamba Mungu atakuongoza. Very powerful. Mungu atakuongoza. Jina la Bwana lisifiwe. Na atakutosheresha hata katika inchi kame. Wana hede ya kumete. Kayadu matinajigua. Hata wakati kumekauka. Hallelujah. Hata wakati everybody is wakati everybody is crying. Kuna ukame. Our God will supply you. Mungu atakutoshelesha hata katika wakati wa ukame. God will make sure that you are well fed. Somebody shout hallelujah. Praise the name of the Lord. But the secret, love God your God, love your neighbor. Katika jina la Kristo Yesu. Be concerned about the welfare of others. Praise the name of the Lord. And number six. Number six, this is very powerful. Number 6b. Utakuwa kama bustani iliyonyoshwa vizuri, kama chemichemi ambayo maji yake hainyauki. That person, mtu ambaye anampenda Mungu, ako concerned na welfare ya wahitaji, yeye atakuwa fully supplied with water. Praise the name of the Lord. Now listen to this. Listen to this. Utakuwa kama chemichemi ambayo maji yake hayanyauki. And finally, this is very powerful. Praise the name of the Lord. This is very powerful. Listen to this. I will say something that will shake your ears. Listen to this. Read with me verse 7, verse 12. Verse 12 is very powerful. Hii itafanya masikio yako yatingike. Sikiza kwa hii. Nasoma kutoka tafsiri yangu. Watu wako watajenga tena magovi ya zamani na kuinua misingi ya kale. Utaitwa mwenye kutengeneza. Utaitwa mwenye kutengeneza kuta zilizobomoka. Mwenye kufanya upya barabara zenye makazi. Our God, we restore you. Praise the name of the Lord. You will, wewe utakuwa, utapokea a restoration. A total restoration. Everything, kila kitu ambacho shetani ameiba. Kila kitu ambacho kimepotea. Kile ambacho kilikuliwa na nzige. Hallelujah. Kile ambacho kilikuliwa na ukame. Kile ambacho kilikuliwa na COVID-19. Our God is a God of restoration. Karika jina la Kristo Yesu. And we are about to enter a time of restoration. Tuko tayari kuingia katika majira ya urejesho. Karika jina la Kristo Yesu. Na mambo yatafanyika upya. Kuta zilizobomoka zitakuwa za kujengeka. Karika jina la Kristo Yesu. Lakini siri, the key, to love God. Praise the name of the Lord. And to be concerned about the welfare of your neighbor. Praise the name of the Lord. Na wewe utaitwa, you will experience a total and true restoration.
What the devil has stolen will come back to you. Katika jina la Kristo Yesu. Mtu ambaye anampenda Mungu. Sikiza hii, this is very important. Mtu ambaye anampenda Mungu. Do you know that hata ukipoteza kila kitu lakini unampenda Mungu, our God, Mungu wetu ana uwezo wa kurejesha kile ambacho kilichopotea. Praise the name of the Lord. Let me repeat again. When you love God and you are concerned about the welfare, because God hates selfishness. Can I repeat again? Mungu anachukia ubinafsi. Kwa hivyo ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote na kuwa concerned na welfare ya walio na mahitaji, I am telling you, everything that you lose, God will restore it. Praise the name of the Lord. It is powerful. God will restore it in the name of Jesus. Jina la Bwana lisifiwe. And from today, as I finish, wakati unapofanya mambo haya mawili, unashiriki katika reconstruction of the nation. When you love God with all your heart and you are concerned about the welfare of the needy, you are taking part in the reconstruction of the nation. Praise the name of the Lord. And from today, we're going to make a decision that we are going to love the Lord God with all of our heart. We are going to seek Him in the name of Jesus. And number two, at your capacity, at your level, uanze kushughulikia, ushiriki pamoja na walio na mahitaji. Kile kidogo ulicho nacho, try to share with somebody. Katika jina la Kristo Yesu. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. As we think about this word, nataka tusimame tu juu kwa miguu yetu tulio hapa. Sisi wachache tulio hapa, let us stand up in our faith, please. Katika jina la Kristo Yesu. As you think about this word, neno hili ama these two keys will make you enjoy life even when things are so difficult, in the name of Jesus. Thank you, Lord. As we think, as we meditate upon this word, tunapotazama Bwana na kumwambia Bwana tusaidie kufanya mambo haya katika jina la Yesu. Inamisha tu uso wako, hata wewe ambaye unanitazama, just bow your head and tell God to help you to use these two keys to unlock your life katika jina la Kristo Yesu. Hata sisi ambao tulioko hapa, just go before the Lord, just talk to the master, tell him, God help me, God give me the grace, God give me everything that I need in the name of Jesus, because I desire to unlock my life in Jesus' name. Nena tu na Bwana kwa kinywa chako katika jina la Yesu. Bwana wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako. Ninasema ni asante kwa sababu wewe Bwana unastahili. Asante kwa sababu ya kutunenea Bwana wa mbinguni na kutupa funguo mbili ambazo zinaweza fungua maisha yetu Bwana wa mbinguni. Tusaidie Bwana wa mbinguni kukupenda wewe kwa mioyo yetu yote. Give us the grace, oh God, help us to make a firm decision, kufanya maamuzi ya kukupenda na kutafuta uso wako Bwana. Na pia Bwana wa mbinguni, katika jina la Yesu, tusaidie mfamo wa bingu to practice the true religion ya kuwasaidia walio hawahitaji Bwana, kushiriki baraka ambazo umetupa na wengine ambao wenye mahitaji, katika jina la Kristo Yesu. Asante Bwana kwa sababu wewe umetusikia. In Jesus name we pray, amen. Inawezekana wewe unanitazama haujampokea Yesu Kristo. The first step ni kumpokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, kwa sababu hauwezi kumpenda kama haujampokea. Alafu nataka kukuongoza kumpokea Yesu. Omba maombi haya baada yangu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe dhambi zangu. Toka leo na kupokea kuwa mwokozi wa maisha yangu. Niongoze katika njia zako. Katika jina la Yesu nimeokoka. Amen. You are now born again. Kama umerundia ombi hilo baada yangu, katika jina la Kristo Yesu. Bwana wabariki sana katika jina la Kristo Yesu. Walio ndani tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri, na Mungu awabariki sana. Amen.
asifiwe. Bwana atukuzwe. Walio tulio pamoja na wao hapa, tafadhali tunaweza kupata viketi. Nina furaha nikiwasalimia watazamaji wangu na wote ambao wanatupata kwa mtandao. Pia nikiwasalimia wapendwa tulio na wao hapa kwa jina la Kristo Yesu. Hamjambo. Bwana atukuzwe. Na sasa ni kwa mahali hapa nikiwaletea matangazo kwa kifupi. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Julai 2020, tunashukuru Mungu kwa sababu this far the Lord has been with us. Tunaweza kusema kwamba yeye ni Ebenezer, ametubariki, ametuhifadhi na ametufikisha kiwango ambacho tuko sasa, ambapo tunatumaini kwamba hivi karibuni tutaweza kupata tangazo kwamba tutaweza kurudi katika ibada za makanisani. Na kwa njia hiyo tunashukuru Mungu kwa sababu ya wema na fadhili zake. Hata ni pia ni kwa sababu ya kutuhifadhi. Wale ambao tuko ni kwa sababu ya rehema na neema yake. Tuwakumbuke wale ambao wameathirika na COVID-19, wameathirika na shida zingine na maradhi mengine na mambo mengine ambayo yanakuwa changamoto katika maisha ya watu hapa ulimwenguni, na tuendelee kuwaombea. Ninakushukuru wewe mpendo ambao umeamua kujiunga pamoja nasi katika ibada yetu ya siku ya leo. Mungu wa binguni akubariki. Tunakushukuru mchungaji wetu Pastor Stephen Waweru kwa sababu ya kutuletea neno la ajabu, neno nzuri, kutusaidia kufungua mabaraka katika maisha yetu. Ukiweza ama ukihitaji kuwasiliana pamoja nasi, tafadhali kuna simu, nambari za simu ambazo utazipata katika screen yako, namba ya wachungaji wetu. Thank you. Nambari za wachungaji wetu, Bishop Dr. Kabiro, Reverend Naomi, Pastor Stephen Waweru, Pastor Mary, na hata pia namba za wazee wetu wa kanisa, Elder Stephen Njoroge na hata nami pia, Elder PK, utazipata hapo kwa screen yako. Ningependa pia kukukumbusha kwamba tunakufikia sasa kupitia kwa njia ya mtandao. Na katika miezi ambayo imepita tumekuwa na fellowships katikati ya wiki ambazo pia zimekuwa zikitufikia kupitia kwa mtandao, YouTube na hata Facebook. Kwa miezi michache tumekuwa na fellowships 4, Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday. Lakini kutoka wiki ijayo hizi fellowships zitakuwa consolidated, zitakuwa 2 ambazo zitakuwa siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa. Na wachungaji wetu, the pastoral team wakiongozwa na kiongozi wetu Bishop Dr. Kabiru, watakuwa wakihudumu katika hizo fellowships every Wednesday and Friday 8 p.m. hadi 8:20 p.m. Zaidi ya hapo ni kwamba kila Jumatano tunakuwa na maombi na maombezi. Tunakutana kwa mtandao saa 11 jioni, na ili tunaweza kuleta haja na hoja za maisha yetu mbele zake Mwenyezi Mungu. Home cells na members wa home cells wanaweza kuendelea kuwasiliana kupitia kwa mitandao kama vile ambavyo wamekuwa wakifanya. Tunatarajia kwamba ni kwa sababu ya Jumapili ijayo tutapata tangazo maalum kutoka kwa Bishop katikati ya wiki ama tunapoendelea. Bwana asifiwe. Pia tunataka kukushukuru wewe ni kwa sababu ya kuendelea kusimama na programs na services za kanisa, na kwa sababu ya matoleo yako
na pia ni kwa sababu ya kusimama na wahitaji. Matoleo yetu tunafikisha kupitia kwa paybill, M-Pesa paybill number ambayo iko kwa screen yako ni 4017301. Na kwa sababu ya wale watapata hivyo ikiwa rahisi, wanaweza pia kupeleka katika account ya kanisa, katika bank ya CFC Stanbic. Account number pia utawekewa hapa kwa screen yako ni 01-05-147-928. Utaweza kuipata hapa kwa screen yako kwa sababu ya wale ambao watapata hiyo ikiwa rahisi kiasi. Labda unaweza kuwa wakati mwingine unachanganyikiwa na ungependa maelezo ama msaada zaidi, unaweza kufika kanisani weekdays masaa za kazi. Utampata secretary wa kanisa Sister Ruth Madhu, anaweza kukusaidia zaidi. Na ninapenda niweze kukubariki na kushukuru Mungu ni kwa sababu ya matoleo yako, na ni kwa sababu Mungu anaamuru baraka kwa wale ambao wanatoa. Na kama vile ambavyo neno limetukumbusha, kwa wale ambao wanasimama na wahitaji. Lakini kabla sijafanya hivyo, ningependa nilete a special announcement kwa sababu Mungu ameendelea kutubariki kwa njia tofauti, na siku ya leo ninapenda kukuletea dada wetu mmoja ambaye Mungu amembariki na amemuonekania. Dada wetu Beth Ndugoya, tafadhali fika hapa mbele ili wapendwa wakaweza kukuona. Na kwa sababu utakuwa hapo peke yako, ninakuomba tu tafadhali toa tu barakoa kwa dakika moja ili waweze kukuona uso wako. Unaweza toa barakoa kidogo wakuone uso wako, kwa sababu wewe ndiwe Mungu ameamua kukubariki. Bwana asifiwe. Dada wetu ameonekaniwa na Mungu, na siku ya Jumamosi ijayo tarehe 18 mwezi huu wa Julai mwaka wa 2020, dada atafunga ndoa wakiwa pamoja na mtumishi wa Mungu anayeitwa Bishop Eliud Ngethe Njao, na harusi yao itakuwa katika kanisa la Ukarimu Church kule Shabab ama estate ya Shabab katika mji wa Nakuru. Bwana asifiwe. Ninajua kwamba hii ni sababu ya wengi kusherehekea, na dada wetu pia ninajua anasherehekea. Tafadhali hata kama sitakupatia kipasa sauti, si uinue tu mkono, you wave before the camera and before wapendwa ambao wako mahali hapa. Nasi wapendwa, kama inawezekana mpigie makofi kwa sababu Bwana ametenda mazuri. Asante. Ni kwa sababu ya COVID-19 na regulations zake, haitawezekana sisi wengi, ingawa tungependa sana, kwa sababu dada wetu tumempenda, amekuwa pamoja nasi kwa muda mrefu, na pia amekuwa mhuduma katika idara ya ushering. Ni dada tunayempenda, lakini hatutaweza sisi kwenda katika harusi ile. Ni kwa sababu muongoze ni kwamba watu 15. Si unaona, hata tukimpenda sana hatutaweza kufika. Lakini tunaweza bado kuweza kumsupport yeye na kumpongeza kupitia kwa maombi, na kupitia pia kwa kumuongelesha, aidha kupitia kwa SMS ama kupitia kwa kumpigia simu. Au pia unaweza kupenda kumpa kipawa, na namba yake ya simu utaweza kuipata pale kwa screen yako, ili unaweza kumpongeza, unaweza kumuongelesha, unaweza kushukuru Mungu ni kwa sababu ya baraka zake katika maisha ya dada wetu. Asante dada wetu, ubarikiwe sana unaporudi kuketi, na ujue kwamba tunakupenda na tunaomba Mungu awe pamoja nawe katika maisha mapya ambayo amekupangia. Bwana wa uzima akubariki. Na sasa ninapenda tuombe
ili tukaweza kuendelea hata matoleo yako unaweza hata kufikisha wakati huu baada ya maombi haya kupitia kwa M-Pesa na kwa njia nyingine hizo ambazo tumetaja. Hebu tuombe ili tuweza kumalizia. Tunakuenzi Jehova Mungu kwa wema na fadhili zako. Asante kwa kutupenda kwa upendo wa ajabu na kwa kutupatia mwanao Kristo Yesu na ili akaweza kuwa wa kutuinua na kutuunganisha pamoja nawe katika maisha yetu. Asante Mwokozi ni kwa sababu ya baraka zako za ukarimu katika maisha yetu. Asante kwa sababu ya kila mpendwa ambaye amekuwa akiendelea kutoa matoleo. Asante ni kwa sababu ya huyu dada na huyu ndugu ambaye Mungu anaenda kutoa matoleo yake kama vile ambavyo neno lako limetuongoza. Bwana, ninaomba baraka zako zikaendelea kumfikia, ukaendelea kumuinua, ukaendelea kumuondolea memenyi na wale ambao wanaharibu kwa jina la Kristo Yesu. Ukaendelea kumfungulia milango na madirisha za bingu kama vile neno lako lilivyo. Asante ni kwa sababu ya afya yake, asante ni kwa sababu ya kazi zake, asante ni kwa sababu ya biashara zake. Mungu ukaendelea kuonekana katika maisha yake kwa jina la Kristo Yesu. Tunakuenzi na tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu pamoja nasi. Pokea sifa na utukufu wote kwa jina la Kristo Yesu Mwokozi. Tunaomba na hata tunashukuru. Amen. Hata kama uko kwa nyumba yako sema amen. Na kama uko hapa pamoja nasi sema amen. Na sasa ninakushukuru ni kwa sababu ya kuwa pamoja nasi katika ibada yetu ya siku ya leo. Tusisahau kuendelea kuzingatia maagizo, keep social distance 1.5 meters na zaidi, pia kuvaa barakoa. Hata mimi yangu nimetoa nikikuja hapa, vaa barakoa. Zaidi ya hapo, hand washing inasaidia, na tafadhali ni mzuri. Bwana wa uzima awabariki na aendelee kuwatenda mambo mazuri katika maisha yenu. God bless you. Thank you, Jesus. Hallelujah. Sorry. Hallelujah. Tunaweza kuinuka juu ambao tuko hapa. Tunapomshangilia Mungu wetu, tunasema tunamshukuru sababu fadhili zake ni za milele. Tushikanishe mikono yetu kwa makofi ambao tuko hapa, tutiane nguvu. Hallelujah. Mshukuru ni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuru ni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni, shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeah.